بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد لوك ونتريكم نتات مزو ربيع الثاني مواكا والفموج من أربعين نتات سلسلة يدروس قصص الأنبياء tulianza katika vikao vilivyopita kumzungumzia Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam. Na Daud ni mmoja wapo katika mitume wa Banu Israili. Na tulisema kabla ya kuingia kumzungumzia Daud alayhi salatu wassalam akiwa ni mtume wa Allah, kuna kisa ambacho kilitokea kabla yeye kupewa utume. Na kisa hiki kimetajwa katika suratu al-Baqara. Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema, alam tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Hiki kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliwaonja banu Israil alipowachagulia mfalme ambaye ni Talut, iwe watapigana chini ya bendera yake na uongozi wake. Tulieleza kikisa namna gani walivyopungua katika kila walipokuwa wakisonga mbele katika jambo lao lile la jihad fi sabilillah, walikuwa wakipungua mpaka tukafikia pale walipopita katika mto, na mtume wao au afa na mfalme wao akawaambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaonjeni na mto, faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa katika mto huo si katika mimi, waman lam yat'amhu fa innahu minni, yule ambaye hataonja yale maji ya mto huo basi huyo ni katika mimi. Na huu ulikuwa ni mtihani kuonyesha ni nani atakayeweza kusimama na yeye katika vile vita, sababu ikiwa jambo kama hili litawashinda, basi ile tabu kubwa zaidi ya kupigana jihad fi sabilillah itawashinda. Kisha akafanya istithna, illa man igtarafa ghurfatan biyadi, ruhusa ikawa ni mtu kuchukua kiasi cha nini cha mkono wake unavyoweza kubeba maji, ateke ani basi, hata kama aendelea kusikia kiu asizidishe zaidi ya hapo. Allah asema fasharibu minhu jamaa wakano manu illa qalida minhu, wakazidi kupungua isipokuwa wachache tu ndio hawakunywa katika yale maji. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu, songa mbele tena povuka mto yeye na wale walioamini pamoja na yeye, wakaona jeshi la Jalut ambaye ndio adui yao mfalme wa Al-Amaliq, walipoona jeshi lake vile ni kubwa pia hapa wako ambao walipungua, qalu la taqata lana yawma bi Jaluta wa junudihi, leo hatumwezi Jalut na jeshi lake. Na katika Injili au katika hii Biblia ambayo wanao wao wamwita Goliati Jalut, sema hatumwezi Jalut na jeshi lake. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, sasa hawa ndio wale waliobakia, khullas, wale waliobakia wa kweli kabisa wachache, wakasema wale wenye yaqini ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah, makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ma'as sabirin, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Bi maana wakisubiri pale Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ushindi. Na tulizungumza huko nyuma kuwa idadi ya wale waliobakia na Talut walikuwa ni idadi ya masahaba waliokuwa pamoja na Mtume sallam katika vita vya Badr kama ilivyothubutu.
Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu mapambano baina ya Talut na Jalut. Jalut ndio zaim al-Amaliq, yeye ndio alikuwa ni kiongozi wa lile kabila la Amaliq, ambao hawa ndio waliochukua watoto wa Banu Israili na kuwafanya watumwa, na wakawachukua wake zao na wakachukua majumba yao kwa dhulumu. Huyu akaja na jeshi lake. Allah subhanahu wa ta'ala sema walamma barazu li Jalut wa junudi, na walipotoka kupambana na Jalut na majeshi yake, wale waliobakia wale wakasema qalu rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawm alkafirin, wakasema mola wetu tumiminie subra katika nyoyo zetu na usimamishe imara miguu yetu, tupe thabati katika hivi vita. Wa ansurna ala alqawm alkafirin, na utunusuru tuwashinde watu makafiri, tuweze kuwashinda. Wakaomba hii dua huku waingia katika vita vya kupambana na huyu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala sema fahazamuhum biidhnillah, hapo hapo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala walishinda. Lakini huu ushindi ulitokea vipi? Ilikuwa vipi mpaka wakashinda? Mwanzo yataka tufahamu kadhia si masala ya idadi, si masala ya idadi. Hawa waweza kuwa walikuwa ni wengi sana na hawa ni wachache, lakini la muhimu zaidi ni kuwa je, wastahiki nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa wastahiki nusra ya Allah kwa kutekeleza yale ambayo aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake, basi idadi si chochote. Wachache waweza kushinda wale wengi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake basi litakuwa, hakuna anayeweza kuzuia. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fahazamuhum biidhnillah, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala waliwashinda. Kisha hapa ndio akaanza kutajwa Daud sasa. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa qatala Daudu Jaluta, na Daud akamuua Jalut. Hapa ndio likaanza kudhihiri jina la Daud alayhi salatu wassalam katika mujtama wa Banu Israili katika wakati ule. Na Daud alikuwa ni katika wale waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mitume wake, na ni katika wale ambao walisimama imara pamoja na Talut dhidi ya jeshi la Jalut. Na hapa kuna faida, kuwezekana mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam awe amfuata yule ambaye si mtume, yuko chini ya bendera yake. Ingawa hii ni kabla ya kupewa nini? Kabla ya kupewa utume, kabla ya kupewa utume. Sababu hapa Daud alayhi salatu wassalam alikuwa bado hajapewa utume, akawa chini ya Talut akiwa ndio mfalme wake. Tukumbuka aya inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, kwa hivyo akawa ni mfalme wake. Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema sema wa qatala Daud Jaluta wa ataahu Allah al-mulka wal hikmata وعلمه مما يشاء, الله akampa Daud ufalme na hikma na akamfundisha aliyoyapenda. Almulku fi dunya, almulku dunya, famalaka ba'da Talut, Daud ndio alikuwa mfalme baada ya Talut, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume na akampa ilmu nyingi. Wataja kuwa Daud alayhi salatu wassalam katika vile vita alikuwa yuko pamoja na ndugu zake, bi maana alikuwa pamoja na ndugu zake. Wa kana Daud saghiran fi dhalika alwaqt, na Daud alikuwa ni mdogo sana, ana miaka 17 utaja takriban,
umri wake mdogo sana ukipima na wenzake wakubwa zake. Falamma dakhala hadhihi almaraka, alipoingia katika hivi vita, qila inna jaluta kharaja ilayhim, semekana yule Jalut ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Amalik akatoka akasimama mbele shujaa. Qala man yubarizuni, katika nyinyi watu wachache mlokuja hapa, nani aweza kusimama mimi na yeye one on one, tuanze kupigana hapa mimi na yeye? Na hili kwa likifanyika zamani wakati wa vita, hata wakati wa Mtume sallam na masahaba wake, mubaraza, atoka mmoja huko na mmoja huko kabla ya vita kuanza vyenyewe. Kwa wakauliza nani hapa, watahadda nnas, akatoa challenge kwa watu. Faqama Daud wa qala ana lahum, kijana mdogo sana, wajua kupigana si mwili si mwili peke yake, inaweza kuwa jitu bonge hivi lakini likashitishwa na kijitu kidogo hivi, moyo wake kama dhaifu apigani. Huu moyo huu ukiona nguvu, waweza kukiona kijitu kidogo king'ang'ana kweli kweli pale, akiondoki chatandikwa lakini kimo tu. Kwa nini? Moyo wake una nguvu. Kuna watu wako hivyo, kama mtu si mwili, moyo wako ukiwa una nguvu, basi biidhnillahi ta'ala kokote wewe una wasiwasi. Na kama moyo wako ni dhaifu, waweza kuwa mkubwa kama bofulo, ukitiliwa kwenye chai ya rangi shwa kwisha, watafunwa wamalizwa. Na kuna vijitu vidogo havijiwezi lakini vina mdomo hivyo, hasa ukienda hizi hii mitaa ya huko hii majengo majengo kwetu huko wapi huko, waweza kusimamishwa damu na mtu yule umeona kijana hey, nini wewe nini, lakini ukamzaba kofi moja la kichwa tu pa kwisha upepo watoka. Lakini sasa kama huna moyo huo, watishwa hapo kwenye simu hapo kwenye saa hapo kwenye nini, baba zima limekaa bana, sawa sawa bana, mwanionea nionea. Lakini ndio inavyotokea kawaida hii, kwa ujenge moyo wako. Daud alayhi salatu wasallam kijana mdogo, mimi hapa nitatoka nipambane naye yule. Fa ashfaqa alayhi Talut, Talut alipomtizama akamwonea huruma Daud, kijana mdogo wewe, mdogo sana wewe, utaweza kupambana na yule? Qala innaka saghir, wewe mdogo. Qala bal ana lahum, wewe niache mimi. Qala innaka saghir, qala ana lahum, mara tatu ameng'ang'ana niachie mimi, huyu mimi nitang'ang'ana naye tu, wewe niwache. Qala khuruj, mwambia sawa, nenda nenda kapambane naye. Wa dhukira anna Talut qala lahu in qataltahu fa anta almalik ba'di wa uzawijuka ibnati, nasemekana kuwa alimwambia ukiweza kumuua yule basi ufalme baada yangu ni wako na nitakuozesha binti yangu, nenda kaminyane naye. Wa hadha jaiz, yani yajuzu kwa mfalme kuwatia moyo majeshi yake kwa vitu kama hivi. Kharaja Daud alayhi salam ilayhi, داود كتوك كبامبانا نجالوت. فلما واجهه نظر إليه جالوت ألبكمبانا نائب جالوت كامتزاما وقال أنت صغير كيف تجرؤ أن تقاتلني, أنت تمدوغو ونوجسير وكوزق بيانا ميمي. قال أنا الذي سيقتلك, وين ينيبي في مين ينقوى ليو ليو ميمي نقوى ليو. Na yeye mdogo amwambia mimi leo nakuua hapa. Faghadiba Jalut min hadha alkalam, Jalut jitu lina kibri, kakasirika akataka kumpiga Daud. Famtanaa an darbatihi, kaizuia akamkwepa, kama vile watu wanavyopigana mkwepa. Thumma rawahu ramahu bilmiqlaa ala almashhur, mashhur kwa alimpiga kwa almiqlaa, ndio ile kauli ambayo ni mashuhur. Miqlaa ni kama kamba hivi, alafu uwekwa kigozi mbele kisha mtu akaizungusha hivi. Sidhani kama hapa mwejua, lakini mshaona labda waizungusha hivi kisha waacha kamba moja kisha wavuta pa,
kisha lile jiwe la ruka. Wakulima waelewa hii, hasa wakulima wa ngano na mtama na nini, sababu vile vindege huja vikamaliza pale. Sasa ile ikitumika, si kwa sababu ya kurusha mawe tu, pia ile sauti yake inaopiga huwa yashtua wale ndege wakakimbia. Sana yatumika mpaka leo Yemen, Hadhramaut nishaiona kitumika sana. Watia jiwe pale mbele, kisha ile kamba waizungusha ndefu kiasi, waizungusha kisha waachilia moja, yafunguka hivi. Ikifunguka hivi, lile jiwe la ruka. Kwa Daudi akachukua ile akazungusha hivi, akamwachia jiwe, faramahu fa asabahu, akapiga ile akamwahi, fakharra sari'an qatilan, ile bwana akaanguka hapo hapo akafa. Jalut habari zake zikamaliziwa hapo. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa qatala Daudu Jaluta, Daudu alayhi salam akamuua Jalut. Thumma kabbara almuslimun fawaqa'at alhazimatu fi jayshi Jalut, na jeshi la Jalut na wingi wao walipomuona bwana mkubwa ashangamizwa, jamaa wakashindwa, wakageuza watu wakuto sema unyoa adhirisha unyoa huyo, jamaa wakageuza wakakimbia, ikawa ndio sababu ya kushinda. Na Daud alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala akampa ufalme na utume na akamfundisha ilmu nyingi sana. Kuna neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake Daud alayhi salatu wassalam. Kabla ya kuingia zaidi ya hapo, tutataja baadhi ya fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha nazo Daud alayhi salam. Mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, isbir ala ma yaqulun, subiri kwa yale makafiri wanaokuambia wewe, isbir ala ma yaqulun, wadhkur abdana Daud, fadhakarahu bidaud, akamkumbusha mja wake Daud alayhi salatu wassalam, liannahu kana sabiran, sababu alikuwa na subra sana, miongoni mwa mitume wa Allah walikuwa na subra. Kwa hivyo ni kama Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallam, iqtadi bidaud, muige Daud katika subra alikuwa nayo, alisubiri kwa mitihani aliyoipata na aliwasubiria udhia yao banu Israeli. Banu Israeli wanaudhia, ukiangalia muamala wao na mitume wa Allah walikuwa na udhia kweli kweli, lakini aliwasubiria. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala wasafahu annahu kana qawiyan fi ta'ati Allah, alikuwa na nguvu katika kumtii Allah, wadhkur abdana Dauda dhal aidi, alikuwa na nguvu katika ta'a, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akataja miongoni mwa saumu zinazopendeza zaidi mbele ya Allah ni saumu ya nani? Ya Daud. Ahabbu siyami ila Allah siyam Daud, saumu inayopendeza zaidi mbele ya Allah ni saumu ya nani? Ya Daud. Alikuwa akifunga siku moja, siku moja akila, na alikuwa na subra alayhi salatu wassalam. كذلك كتك الإمام أما الله لمن عميش نايو قال الله عنه إنه أواب أي رجاع إلى الله سبحانه وتعالى نمينجي وكرودك والله سبحانه وتعالى. كذلك كتك الإمام الله سبحانه وتعالى لمن عميش نايو إنا سخرنا الجبال معه يسبحنا بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. الطير كذلك ناديناها لأجله كلها أواب أي رجاع، يرجع ما يقول يسبح فتسبح، عليك وكم سبح الله ننديجي وكيتكيا نما جبالي، يذكر الله فتهتز لذكر الله عز وجل. الطير والجبال كما لوليز الله سبحانه وتعالى. كذلك وشددنا ملكه أي قويناه، الله أكوبا نغوفو فالمواكب
na hili wataja wanaovioni kwa njia mbili. Ja'ala haibatan limulkihi fi qulubi an-nasi jami'an, Allah alijalia hofu kuogopa ufalme wake kwa watu wote. Kadhalika shadda Allah mulkahu bijundihi, Allah akautilia nguvu ufalme wake kwa jeshi lake. Fakana bihi jundun kathirun, alikuwa na jeshi la watu wengi sana. Wa hakama 40 sana, akatawala katika ufalme wake miaka 40. Miaka 40 yeye ndiye mfalme, si mchezo. Miaka 40 ukasimama kisawa sawa, kisha baada yeye kuondoka aje mtoto wake nani? Suleiman, kama tutakavyomzungumzia huko mbele inshallah taala. Kwa ufalme una nguvu sana, amepewa ufalme ule una nguvu. Kadhalika wa atainahu alhikmata, Allah subhanahu wa ta'ala akampa alhikma. Alhikma ay nubuwa, akampa utume. Wa man yuta alhikmata faqad utiya khayran kathira. Kadhalika a'tahu Allah fasla alkhitab. Fasla alkhitab wengine wanasema ni kuwa alikuwa akizungumza maneno machache yakileta maana kubwa, ingawa hili ni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khasais ambazo Allah amempa. Utitu jawami' al-kalim, Allah amempa jawami' al-kalim, kuwa azungumza maneno machache yenye maana kubwa. Kadhalika a'tahu Allah az-zabur, Allah subhanahu wa ta'ala akampa Daud alayhi salatu wassalam zabur na kitabu alichoteremshiwa. Qala Allah ta'ala wa atayna Daud zabura, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wake Daud alayhi salatu wassalam zabur. Kuhani katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa. Kadhalika wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum, zile nguo za vita duruu na nini, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilmu kustengeza. Alafu Daud alayhi salatu wassalam Allah asema wa alanna lahu alhadid, alimfanyia laini chuma, bimaana alikuwa hahitaji ile chuma kuitia kwenye moto iwe moto kisha ndio aitengeneze anavyotaka. Alikuwa akiitengeneza kwa mkono wake, yani akiishika chuma ile chuma itakwenda namna anavyotaka yeye bila ya moto. Kwa hivyo aishike ile chuma, atengeza upanga, atengeza nini, atengeza kwa mkono wake. Na hili Allah amelitaja wa alanna lahu alhadid, tukamfanyia laini chuma. Wa maulama wakataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alana Allah lahu alhadid kama alana lighairihi alajin, kama vile wewe unavyochukua matabaki ya mahamri yale na chapati na nini wakunja kunja, si hivi? Basi kwake yeye chuma ni mfano ule, yani chuma ni kama mfano, ikawa mfano wa unga ule unavokanda. Akishika chuma yeye kwake yeye ni kama mfano wa unga mtu anavokanda, kama vile Allah ametufanyia sisi sahadi unga kuukanda, na yeye Allah amemfanyia sahadi chuma kuitengeneza vile anavyotaka yeye. Kwa akawa yuwatengeneza zana za vita mwenyewe kwa mkono wake kutumia chuma. Ani'mal sabighati wa qaddir fi sardi, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, haitaji moto wala nyundo kuponda ponda, bali kwa mkono wake alikuwa akitengeneza hizo chuma. Haya ni katika miongoni mwa machache katika mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha mtume wake Daud alayhi salatu wassalam nayo. Kisa ambacho kimebakia katika kumzungumzia Daud alayhi salatu wassalam ni kisa mashuhuri kilichotajwa katika sura Sad, wa hal ataka naba'ul khasmi itasawwarul mihrab, na hiki insha Allah ta'ala tutakuja kuzungumzia ambacho kitakuwa ndio kisa cha mwisho kinachofungamana na Daud kama kilivyotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha moja kwa moja tuingie katika kisa tu Suleiman alayhi salatu wassalam. Shatumzumzi Suleiman alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.